Wewe, naongea na wewe. Baby. Hivi pole pole basi. Unafahamiana vipi na Nista? Aka kajizi kalikuwa kanamwibia dada mbele yangu, mbele ya macho yangu. Mimi ndo nikakamata nikakabomoa makofi, ndo kakampa ndo dada mkoba wake. Kezi aka sina shangaa hapa kamefuata nini? Ni kweli uko sawa, anaitwa Nista na alikuwa na hizo tabia huko mwanzo za kiuni kama unavyosema, lakini baada ya kukutana naye mimi nilimbadilisha tabia. Na kwa sasa Nista tunavyoongea hapa ni mtu mwema na ninafanya naye kazi katika biashara zangu. Hana hizo tabia tena za kiuni kama unavyosema. Ni kweli dunia imenifunza. Nimebadilika. Tena nimebadilika sana. Sasa ni kijana mwema. Kuhusu mambo ya wezi nishaachana nayo kitambo sana. Kwa sasa ni kijana mwema kuanzia roho mpaka mwili. Yaani ni kijana safi. Sawa. Niamini mimi. Nista amekuwa kijana mwema, mchapakazi na uaminifu juu. Baby, ni kweli watu wanabadilika, lakini sijui, wacha tuone. Hata mimi haikuwa rahisi kumwamini, lakini mpaka sasa nimemwamini na nafanya naye kazi katika biashara zangu na ni mtu muhimu sana. Okay, wacha tuone kama amebadilika. Pia ni jambo jema, lakini okay, Nista, wewe ni mpenzi wangu. I mean shemeji yako. Oh. Shem kama shem. Karibu sana shemeji. Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine. Nadhani tutafahamiana zaidi tukitulia. So, Madam Rosie, naomba nikapumzike maana nahisi uchovu kidogo. Okay, sawa baadaye. Afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa. Baby, akanikezi huyu siju Maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia. Angalia kwenye simu yako. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya. Umeona? Nimekutumia 200,000. Sawa, lakini kuna jambo linanichanganya akili kidogo. Jambo gani tena baby? Jana mlikuwa mnatazamana sana na rafiki yangu yule mgonjwa pale hospitalini. Mambo uniambie kweli. Yule rafiki yangu una mahusiano naye au ni ex wako? Sina mahusiano naye yoyote. Isipokuwa ni mdada tu ambaye tunakutana naye mtaani. Hivyo kuna wakati nilimpa lifti. Hivyo tu baby, hakuna lingine. Sasa matoka pale hospitalini na haijulikani alipokuwa sasa hivi. Nikuombe kitu.
Kama unajua alipo au unahusika na kupotea kwake, mkono wa serikali ni mrefu, itajulikana tu alipo. Nishakwambia ulimi hauwezi kuota nywele. Sina mahusiano naye. Ni kitu gani ambacho uelewi hapo? Sawa, punguza ukali. Kuna lingine? Waswahili wanasema tabia ni kama ngozi. Sitaki kuamini kwamba Kamali amebadilika. Sidhani. Babe, mimi ni mdada ninayejielewa. Siwezi nikamleta mtu mwenye tabia mbovu nyumbani kwangu niishi naye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ulisema kuna biashara unafanya naye. Ni biashara gani? Hizo haraka hizo ndio zilizomfanya nyoka akakosa miguu. Mimi nishakuwa wako. Mdogo tu utajua ni biashara gani nafanya. Si nishakuwa wako. Kwa hiyo utanijua vizuri tu biashara gani nafanya, Kamali anahusika kwenye nini, yupo kwenye simu gani, sekta gani, utazijua zote. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sasa sipasi kujua vitu vyako? Yeah, kwani mimi baby najua vitu vyako wote? Na mbona sijakuuliza? Kwa sababu najua kuna siku tu mimi nitajua vitu vyako wote. Au sio? Kikabuwa kama kamdoli. Bana mimi nasikia usingizi. Hii? Kalenda. Omba ni nyonye. Mene, inuka bana kalenda. Nishizo kunyanyua wewe mtu mkubwa. Mke wangu, usiku wote huu uko peke yako sebuleni hapa. Umeniacha mwenyewe chumbani peke yangu. Ndio nini sasa? Nawe si ndio uje huko sebuleni? Unang'ang'ana uko ndani kama kobe kwa na kisu ndo ni? Mke wangu, maneno gani yale uliyosema? Maneno yale tunasema chumbani wewe na mimi peke yetu. Unaongea mbele ya mtoto wangu. Unanijengea mazingira gani mimi? Tena we mzee usinichefue. Nitabeba mabegi yangu usiku huu. Mzee mzima ovyo. Yaani kwa uchafu uliofanya, ninaishi kama jini makata. Na tafakari ni kuwekwa kifo gani? Ajali, degedege, UTI sugu au malaria kali. Lakini lazima kisasi kilipwe. Hapana mke wangu. Usifike huko. Mbona unafika mbali sana? Mke wangu, haya maneno tunazungumza yanakwisha. Kipenzi. Acha, njoo mara moja njoo. Shakuwa tatizo sasa. Okay. Pale nyumbani kwetu baba yangu kaja. Hivyo ningependa tu tunakutania hapa. Kwa sababu sio busara wala sio hekima
babangu akiwepo pale, alafu tu tunakutana tena, tu tunakutania pale. Kwa hiyo ningependa tu tunakutania hapa. Usinifanye mimi mtoto. Wewe yule rafiki yangu umemchukua na unaishi naye huko hapo. Huoni kama matukio yanafanana naye? Sasa basi, endelea kuishi na wewe rafiki yangu Keti. Kuhusu mimi, niache na maisha yangu. Wewe ni mpumbavu. Ni maneno gani unaongea hayo? Hivi unajua yule anatafutwa na watu wangapi? Familia yake pamoja hata na polisi pengine wanamtafuta. Alafu leo unakuja kuongea maneno makubwa kama hayo kwamba mimi ndo niliyomteka. Hivi kichwa chako kina maji? Huoni kama unanitengenezea mimi matatizo? Na kama ni swala la kuondoka au kuachana, is okay, tuachane. Ila kitu kimoja ukizingatie, ukiniona tena na kanyaga kwako hapa, labda ngamia atolewe sadaka. Sijui unanielewa vizuri? Utakaa tena ukaniona hapa. Niachie. Niseme siwezi kuishi bila wewe. Huwezi kuishi bila mimi vipi? Siwezi kuishi bila wewe, ni hasira tu. Ni hasira tu, siwezi kuishi bila wewe. Nisamehe, nitakuwa nakusikiliza wewe. Okay, sawa. Okay. Nisamehe sawa. Ila naomba uniahidi jambo moja. Sihitaji tena umzungumzie huyo mtu. Shanielewa? We Shona. Shona. Hivi, kumbe bado una mambo ya kitoto eti? Yaani unaangalia TV mpaka unalala? Hivi, huyu dada yako kimemkuta nini mpaka saizi hajarudi nyumbani? Oya, mtajijua wenyewe. Mimi sister nimemchana ukweli mzima. Nimemwambia kila kitu mpaka ulivyoniingilia kimwili bila ridhaa yangu. Ni maana ukweli niliomwambia umempa maumivu mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Unawezaje kumweleza dada yako usaliti tuliofanya? Huone kama ni kuivunja ndoa dada yako? Yo. Are you crazy? Oya, usinikolomee. Ni mwenyewe nakumaindi kinoma. Naweza nikufanya kitu chochote muda wowote. Acha wengi.
ananikatia simu mimi? Ina maana ananizalau kiasi hichi? God. Wewe, dada yako si analeta dharau? Tuondoke tukalale chumbani kwangu, tukapeane utamu. Maana hajui kama wewe ni mtamu kuzidi yeye. Tuondoke. Chukua nafasi yake. Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukita afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna, kukita afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu.